na sasa tayari jana alikula buzi 3 na wamekufa. Na hawa buzi walikuwa tegemeo la huyo mama. Sasa hiyo shida imekuwa shida kubwa sana. Na sio hiyo tu, wamezoea kula mabuzi, wamekula kama boma 3 ama 4 hivi. Na shida tunao, serikali iko na hatuna usaidizi tumepata hata kidogo. Sasa tukiomba serikali tusaidie. Kunaye watu ambao wa hii WS na hawaja kuja kutusaidia. Sasa tukipiga watu wakipiga simu hawatufaidiki. Wazee kadhaa wa kaya wa Mijikenda wameunga mkono azma ya gavana wa Kilifi Amason Kingi ya kubuni chama kipya cha kisiasa cha eneo la Pwani. Wazee hao wanasema hatua hiyo itahakikisha umoja na kuvileta pamoja vyama vya kisiasa katika eneo la Pwani. Wazee hao wa jamii ya Mijikenda wamewataka magavana na wanasiasa katika eneo la Pwani kuunga mkono azma ya gavana wa Kilifi Amason Kingi ya kubuni chama cha kisiasa cha eneo hilo. Wazee hao wamewataka magavana Hassan Joho wa Mombasa na Salim Mvurya wa Kwale kwa mstari wa mbele katika kuhimiza kubuniwa kwa chama cha kisiasa cha eneo la Pwani. Tumeona sisi tuungane wa Pwani, tutengeneze chama na pia tuwe na masuala ambayo yale masuala yatatusaidia mbeleni. Kwa sababu sisi wa Pwani mara nyingi tuliachwa nyuma na kila kitu. Mwenyekiti wa kaya ya wazee wa Mijikenda mwenye Mwalimu Mrisho amesema chama cha eneo hilo kitaunganisha jamii na kupiga jeki maendeleo ya eneo la Pwani. Sisi katika Pwani na yani Pwani nzima kutoka Lamu, Tana River, Taita Taveta mpaka Lungalunga. Sisi tunataka muungano wetu udumu. Na wale ambao hawataki kuungana na sisi, basi na sisi pia tutakuwa hatuna imani nao. Tumewapa ajenda zetu miaka na miaka. Kila wakati wa kura, kila mtu anakuja, mimi nikiingia nitawapatia mashamba zenu. Uzi wa siasa uende sawa, ndio uchumi wa watu wetu pia uende sawa. Gavana Kingi na aliyekuwa mkuu wa majeshi Jenerali Samson Mwatate walizungumza na wazee hao na kuunga mkono wazo hilo. Wazee hao walisema hayo kwenye tafrija ya kila mwaka ya Chenda katika kituo cha utamaduni cha Magarini. Na chama cha Automobile Association kimezindua kampeni ya umma kuhusu usalama barabarani huku kikilenga zaidi ya wanafunzi 20,000 kote nchini. Kampeni hiyo, mtazamaji, itaendelea hadi mwishoni mwa mwaka huu kwa minajili ya kuwajuza Wakenya kuhusu kanuni za usalama barabarani. Idadi ya ajali za barabarani humu nchini iliongezeka kwa 24.2 kufikia ajali 8,919 mwaka uliopita, huku watu 3,975 wakipoteza maisha yao. Takwimu za mwaka huu kuhusu mtazamo wa hali ya uchumi zinaashiria kuwa watu 8,026 walijeruhiwa kwenye ajali za barabarani mwaka uliopita, 4,969 wakiwa na majeraha madogo. Idadi ya watu waliofariki ilifikia 3,186. Na ili kudumisha usalama barabarani, chama cha Automobile Association kimeanza kampeni ya kutoa uhamasisho kwa zaidi ya wanafunzi 20,000 katika kaunti 47 kote nchini. When school are open and children are going to school, some of them go very early in the morning, go to school very early in the morning, and some of them are not seen. And you remember that we have motorists on the way, we have bodabodas on the way, and so we want our kids to be seen when they are going to school. Akizungumza wakati wa hafla katika shule ya Lakewood Premier eneo la Utawala kaunti ya Nairobi, afisa mkuu mtendaji wa chama cha AA Francis Theuri amesema chama hicho kitatoa uhamasisho kwa wanafunzi kuhusu kanuni za usalama barabarani, hususan wanapoenda shuleni na wanaovuka barabara, na pia kuelimisha walimu na madereva wa mabasi ya shule. So we are giving sachets to school kids just to ensure that when they are going to school they are wearing something that is reflective and so that they can be seen. We also have a campaign where we are also training the bus drivers, and so that as they are picking the kids from the various homes and taking them to school, then they know how to manage them. Mbali na kanuni hizo,
Kampeni hiyo pia itajenga uhusiano baina ya waendeshaji magari na wapita njia. Na maafisa 380 waliofuzu kutoka chuo cha mafunzo kwa vijana wa huduma kwa taifa NYS walipata fursa ya kudhihirisha ujuzi wao wakati wa maonyesho katika uwanja wa Moi huko Mandera ya Mashariki. Wakati wa hafla hiyo, vijana kutoka kaunti ya Mandera walihimizwa kujiunga na shirika la NYS ili kujipatia mafunzo katika taaluma mbalimbali. Gavana wa Mandera Ali Roba alisema hafla hiyo ilikuwa nafasi bora kwa familia walikotoka vijana hawa NYS na wananchi kwa ujumla ambao hawakuwa na nafasi ya kusafiri hadi Naivasha kwa sherehe za kufuzu zilizoandaliwa tarehe 30 mwezi Agosti. Alisema vijana hao watakuwa wa manufaa kwa jamii, kwani watakuwa na suluhu kwa matatizo mengi yanayokabili jamii hiyo. Na mimi nataka kuchukua fursa hii kabla sijasema mengi kuweza kuwapongeza vijana wetu kwa mara ya pili. Officially wamefuzu tarehe 30 mwezi wa 8 hapo NYS Naivasha. Madhumuni ya leo ilikuwa demonstration kwa wazazi wao ambao hawakuweza kupata fursa hii. Nataka kuchukua fursa hii mara nyingine kuambia pongezi kwa kazi nzuri mlio dhihirisha hapo mbele ya umati ambao wamehudhuria hafla hii ya leo. Naibu mkurugenzi wa huduma ya vijana kwa taifa Patrick Mushai aliwapongeza vijana hao na kuwataka kutumia ipasavyo maarifa waliopata. Getting the skills and knowledge is one thing, but making use of them is another. I'm urging you to make use of the skills and knowledge that you gathered from the National Youth Service. Naibu kamishna wa kaunti hiyo Solomon Chaboton alitoa changamoto kwa maafisa hao kuwa na nidhamu ya juu. Ukifanya kazi yako vizuri, wananchi watakuheshimu. Kwa hivyo mimi nataka niwahimize ya kuwa mkianza kazi yenu muhakikishe kuwa mnaheshimu wananchi ambao mtakuwa mnahudumia na pia kuheshimu serikali ambayo imewateua. Tukitoka Mandera, mtazamaji, tuvuke mipaka tuelekee Busia ambapo wazazi katika kaunti hiyo ya Busia wametakiwa kuwapeleka shuleni watoto wao walio na ulemavu ili wanufaike na elimu ya mazoezi ya viungo. Haya yamejiri huku ikibainika kuwa wazazi kadhaa wamepuuza wanao walio na ulemavu kwa kuwafungia ndani ya nyumba na kuwanyima haki zao. Akizungumzia swala hilo, mwalimu mkuu wa shule ya wanafunzi wenye mahitaji maalum ya Bugengi Evelyn Wanyama alihoji kuwa baadhi ya watoto hao waliotelekezwa wana talanta kama vile uchoraji na useremala miongoni mwa nyingine, na kuwataka wazazi kuwapeleka watoto hao shuleni ili wanufaike kupitia mtaala mpya wa KBC. Hatuna madarasa ya kutosha, halafu hatuna choo za kutosha kwa hii shule. Ambazo tuko nazo katika hii shule ni infrastructure. Watoto mnavyowaona hivi hawako wote. Hata leo tunapokuwa na wageni kuna watoto hawajakuja. Huku akiunga mkono matamshi hayo, mwakilishi kutoka Baraza la Kitaifa la Watu Walio na Ulemavu Sara Ayecho amesema hatua ya wazazi ya kuwapuuza watoto hao walemavu inachangia unyanyapaa, hivyo elimu itasaidia watoto hao kuwa watu wa kujitegemea katika siku za usoni. Kuhusu denial, ni ukweli kabisa na inaongeza stigma kwa wale ambao wako na ulemavu. Wale ambao wako na ulemavu ni binadamu kama mimi na wewe, and there is no need to stigmatize or discriminate against them. Afisa mkuu mtendaji wa hazina ya malipo ya uzeni NSSF Anthony Emerikwai aliahidi msaada wao kwa shule hizo kupitia kwa wafadhili kuinua muundo msingi katika shule hizo ambazo kwa kawaida ni changamoto kwa watoto walemavu. Aidha, alielezea kujitolea kwa hazina hiyo kuwasaidia wazazi wa watoto hao, kuwapa ushauri nasaha ili wajihisi uhuru kuwapeleka shule watoto wao. Tutaendelea kusapoti shule. Tumezungumza huko nyuma kuwa tutaongea na donors. Sisi wenyewe tutaona vile tutaongeza funds to ensure that hii shule ina support community wale wako hapa. Nikiripotia Kurunzi Mashinani, jina langu ni Jelis Aladi.
Na mwenyekiti wa tume ya uwiano na mshikamano wa kitaifa NCIC Dr. Samuel Kobia amesema tume hiyo itawazuia viongozi wa kisiasa wanaotoa matamshi ya uchochezi kuwania viti kwenye uchaguzi mkuu ujao. Akiongea kwenye mahojiano na runinga ya Channel 1, Dr. Kobia alisema tume hiyo inashirikiana na vyama vya kisiasa na asasi nyingine kuhakikisha kiongozi anayetuhumiwa mara 3 kutoa semi za uchochezi atazuiwa kuwania kiti cha uchaguzini mwaka ujao. Imesalia chini ya mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Kwa sasa kuna watu 56 ambao wameandikisha taarifa katika tume ya NCIC na idara ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa tuhuma za uchochezi. Mwenyekiti wa tume ya NCIC Dr. Samuel Kobia amesema wanahitaji mamlaka zaidi kukomesha semi za chuki. Kwa mujibu wa tume hiyo, viongozi wanaokabiliwa na tuhuma za uchochezi watazuiwa kuwania viti uchaguzini mwaka ujao. Planning to have a national symposium with the leaders of all the registered political parties. I want them to consider signing a political decency charter, which will say that a politician who is involved in hate speech, in ethnic contempt, etc., will not be cleared to run for office, to run for elections. That is what the politicians fear the most, and that is what we are going to work with the political parties so that we manage to have some decency in our politics. Akiongea kwenye runinga ya Channel 1, Dr. Kobia amesema tume hiyo inashirikiana na vyama vya kisiasa na taasisi nyingine kuhakikisha viongozi walioorodheshwa kwa tuhuma za uchochezi wanazuiwa kuwania viti uchaguzini. Kenyans think that the politicians don't care if they are put on the wall of shame by NCIC. Actually, they do care, because since I published that and said this number of people, we have 6 politicians on that wall of shame, the hate speech instances have gone down considerably, and that is what we want to build on. Kuhusu ujambazi katika eneo la Laikipia, tume hiyo imesema kuwa uchunguzi unaendelea dhidi ya wanasiasa wanaodaiwa kuchochea ujangili huo ili waweze kuchukuliwa hatua. Because in Laikipia, what actually has been happening now is criminality. Not at this moment, because this has been happening in the last few days, but now because we have been there, we have been monitoring what has been happening, and therefore this will lead us to now see whether there are those who will have reached the threshold of hate speech, of incitement to violence, and once we determine that, those will be summoned and will be investigated for prosecution. Kumbuka mtazamaji, unazidi kutizama Kurunzi Mashinani. Ni makala ambayo unaweza ukafuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter na vile YouTube @KBC Channel 1, ama pia unaweza ukasakura katika tovuti yetu maridadi kabisa ya www.kbc.co.ke. Tuangazie masuala ya kufungamana na elimu, ambapo wadau katika sekta ya elimu wameitaka serikali kuzuia vyuo vikuu kuongeza karo, wakisema hatua hiyo imewafungia nje wanafunzi kutoka familia maskini. Wadau hao wamesema kuwa gharama ya juu ya elimu ya vyuo vikuu na taasisi nyingine ni tatizo kubwa kwa hali ya baadaye ya wanafunzi, na serikali inapaswa kushughulikia suala hilo. Katika tukio la uzalendo, wasomi na viongozi katika kaunti ya Kisii wameungana katika juhudi za kuwasaidia wanafunzi kutoka familia maskini kujiunga na vyuo vikuu. Janet Kemunto, ambaye alipata alama ya A kwenye mtihani wa kidato cha 4 mwaka uliopita, hajui iwapo atajiunga na chuo kikuu wiki ijayo au la, kutokana na ongezeko la karo kwa wanaosomea taaluma ya utabibu. Ila alifanya mtihani yake, natakiwa kwenda university kusomea kazi ya daktari. Nashukuru sana, nasema asante sana, asanteni kwa kupita yote. Hata hivyo, matumaini yake yamefufuka baada ya viongozi katika eneo la Kisii wakiongozwa na Seneta Sam Ongeri, mbunge wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati
na mwakilishi wa wanawake Janet Ongera kujitolea kugharamia masomo yake chuoni. I've come here today to commit my pledge that I gave through the TV that I'll be able to take care of the whole school fees. But I know my colleague Tim Wanyonyi, Mheshimiwa CS Amina, Mheshimiwa Machogu, all of them, they have committed. They have committed themselves that they are going to support this girl to finish her course. Viongozi hao wamesema kuwa serikali imewekeza katika elimu ya msingi na sekondari na kusahau elimu ya vyuo vikuu. Viongozi hao sasa wameitaka serikali kupunguza karo ya vyuo vikuu. Able to cut, but there are certain hidden costs, like in the medical school, like in the school of engineering and architect, like in the school of agriculture. There are certain costs that must be accompanied with an ICT. There are certain costs that must be accompanied, like the computer, like the books, the medical books or technical books. Dissection kits. Dissection kits. Dissection kits. This costs money, and when you want a good one that will last you a period of time without rusting, it's very expensive, and therefore this must be borne by the community and by the people themselves. Kurunzi, Mashinani. Mtazamaji, wanasema maji ni uhai na watu 80,000 katika kaunti ya Kajiado sasa watanufaika na mradi wa maji unaojengwa katika eneo hilo. Ujenzi wa mradi huo uliozinduliwa mwaka uliopita umefikia 40% na utasambaza cubic mita 5,000 za maji kila siku. Wakazi hao wa eneo hilo la Kiseria na Ongata Rongai katika kaunti ya Kajiado watafurahia maji safi baada ya kukamilika kwa mradi unaojengwa katika eneo hilo. Akiongea alipozuru mradi huo katika eneo la Nkaimurunya, waziri wa maji Sisili Kariuki alisema utatoa mita za ujazo 5,000 za maji kila siku. I'm satisfied with the progress so far. I want to appreciate the residents that they have found value in partnering and allowing very easy access of the pipes that I have followed through all the way from Odero. And now where we are in Gataka, we have managed to lay pipes. It is anticipated by the end of this project for it to be ready for handing over 230 kilometers distribution network of pipelines, including mains, will have been completed. This is going to benefit about 80,000 residents, following 8,300 connections that will be attributable directly to this project. Mbunge wa eneo hilo Joseph Manje alipongeza hatua hiyo akisema itawafaa zaidi wakazi wa eneo hilo. Nataka kuchukua nafasi hii kwa niaba ya watu wa Kajiado North Constituency na Kajiado County kusema asante sana kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta kwa kazi nzuri ambayo inafanya. Especially hii mambo ya maji, wanatoa maji all the way from Dakaine tukataka tu Ongata Rongai. Nataka watu wa Rongai wasiwahi kubeba mtungi tena kuchota maji. Hii ikiwa connected tunataka iwe hivyo. Pia niombe rais wote wakati watakabidhiwa na national government wahakikishe ya kwamba they serve the community properly without disconnection. Nisimano Koth, Kurunzi, Mashinani. Katibu katika Wizara ya Fedha na Mipango Saitoti Torome amewataka wakazi wa kaunti ya Narok kujiepusha na uuzaji ardhi. Torome ambaye alikuwa akihutubia wakazi katika eneo la Eor Okule alisema uuzaji ardhi kiolela umesababisha mizozo kadhaa ya ardhi katika eneo hilo. Torome ambaye alikuwa kwenye hafla ya kuchangisha pesa alisema mizozo baina ya wakazi na wanunuzi wa ardhi imekithiri huku kipindi cha uchaguzi mkuu kikikaribia. Nimefurahishwa sana na vile MCA amefanya hii maneno ya kuuza shamba. Na unajua kuuza shamba, na kwanza ukiuza shamba na usifanye kitu, hii ndio inaleta ile clashes huwa tuko nazo wakati wa uchaguzi. Kwa sababu wewe uliuza shamba, alafu mwandawasi mmoja anakuja hapa anaanza kukuambia ujaribu kufukuza ule mtu wa kutoka Kisii ama Central uliuzia shamba na wewe ndiye ulimuuzia. Unaanza kumpiga na ulikula pesa yake. Sababu kama uko na shamba
Kwa nini haiwezi kufikiria vile utaweza kutumia hiyo shamba upate mazao zaidi? Matamshi hayo yaliungwa mkono na mwakilishi wadi maalum Susan Kutingala, ambaye aliwataka wanaume kukomesha uuzaji ardhi na badala yake kutumia ardhi yao kujiendeleza maishani. Kazi ya watu sio kukula mchanga, ni kufanya maendeleo kwa mchanga. Kama baba yako amekuachia urithi, ni vizuri hata wewe uachie watoto wako urithi. Mimi najua watu hapa wameuza mashamba sana, ambaye ni laana kwa Mungu, na hata utapata mahali ya kuweka watoto. Kama Mungu ametubariki na akatupe a fertile land, natakiwa tufanyie kazi tukiwa uhai. Kufanyia kazi sio kuuza. Na hatimaye wakazi wa eneo la Majengo, kaunti ya Mombasa, wana kila sababu ya kutabasamu kufuatia kukamilishwa kwa ujenzi wa barabara 2 za kichochoroni zilizojengwa na halmashauri ya Kera kwa ushirikiano na hazina ya ustawi wa eneo bunge la Mvita. Ujenzi wa barabara hizo 2 uligharimu shilingi milioni 2 na unatarajiwa kufungua eneo hilo kwa shughuli za maendeleo. Akifungua rasmi barabara hizo, mbunge wa Mvita Abdul Somad Nasir alisema eneo hilo lilisalia nyuma kimaendeleo kwa miaka kadhaa. Barabara hizo za Zamaria na Shikamo katika eneo la Kingorani zitarahisisha uchukuzi katika eneo hilo. Kwa mujibu wa mbunge huyo, ujenzi wa mitaro ya kupitisha maji taka na uwekaji taa za barabarani unaendelea. Hii tumeweza kufanya leo na very soon tuta launch nyingine katika maeneo ya slums za Kachonjo, ambapo kwamba tumefungua barabara hii leo. Unaweza kutoka na gari ukawa unatoka kuanzia barabara ya Chuda Kachonjo, ambapo kwamba ilikuwa hata tuktuk haiwezi kupita, ukatokea mpaka Makupa Causeway. All the interconnecting roads we've been able. Value of the property has increased. Watu wameweza kuinuka. Mashule ambao kwamba katika sehemu ile watoto wameweza kuzidi kuweza kuingia. Miradi ya leo ni muhimu sana katika eneo letu la Mvita, kwa sababu nyumba nyingi zitapata thamani baada ya kutengeneza barabara. Kutapatikana wapangaji watatoa kodi mzuri, wenye nyumba zitakuwa bei yake ya juu, watoto watapata pale pa kuchezea, kutakuwa kunaweza uwezekano kuwekwa magates, kukawekwa CCTV, usalama ukaimarika. Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka eneo la Majengo huko Mombasa inahitimisha Kurunzi Mashinani. Imekuwa fahari yangu sana mtazamaji kukuletea Kurunzi Mashinani hii leo. Tubanane papa hapa hapo kesho, lakini kumbuka unaweza ukapata taarifa hizo kupitia tovuti yetu maridadi kabisa ya www.kbc.co.ke. Lakini kwa sasa, kwa heri, uwe na heri zidi kutizama KBC kwa habari ya kiki na tendeti. Mimi ni Ben Chumba.